kama tumeona Raila ameenda Nyanza. Pia kuna ya pili, naona vile majenzi wameangaishwa bado, serikali iko na deni yao. Na ya tatu pia, watu wa Mlima Kenya, mujipange, mambo si mazuri vile mnafikiria. Nitaanza na mambo ya jenzi. Majenzi, nasikia wanasema hii inji ya Kenya imewafanya waparale sana, maisha yao si mzuri sana, na ni sababu serikali ya Ruto haijawapea kipao mbele, inashughulika na politics ambazo hazina manufaa kwa sai. Tumeona Raila amerudi kwa gari juu, maisha yake yote amekuwa ni siasa, so hakuna maendeleo, na ndio unasikia jenzi wanalia baka sai. Kwa hivyo Ruto, umeonekana kila wakati wewe ni mdanganyifu, na tumesikia sauti watu wakisema wewe ni mdanganyifu. Hii maneno yako utamaliza lini mambo ya udanganyifu? Na ndio hiyo kitu, udanganyifu ndio itakumaliza. Sababu saa hii ulisema wewe, ulisema Wakenya ni werevu. Kwani una expect Wakenya warudi kuwa wajinga? Wakenya ni werevu, uwezi wadanganya tena. Kwa hivyo hiyo kitu itakurudia. So ile jambo ingine ni kwamba Gachagua ujiadhari sana, na uko na bahati, sababu tunaona ile kitu inakuweka pale ni katiba. Kumbuka huyu Ruto hakuwa anataka hii katiba, alikuwa amepinga katiba kabisa. Hata bibi yae alikuja akakataa, sababu alijua kile kitu anataka kwa serikali. Saidi anatimiza, na anataka kugeuza katiba ikuje vile anataka, ikuwe kama ile ya Moi. Kwa hivyo Kenya anataka ikuwe ya chama moja, na ndio anajaribu kuunganisha watu wa Nyanza na chama yake ya UDA. ODM imezwa na UDA. Hilo ni jambo ngumu sana. Tumeona vile ameenda Nyanza, haku expect vile iko. Watu wa Nyanza wamemkataa, na walikuwa na kungoja tu uende uwapelekee pesa, ndio umewamwagia pesa zile zote ulikuwa nazo. Kwa hivyo Gachagua, wewe tunaona kazi yako ukiwa deputy president, kazi yako inafanywa na Mudavadi saa hii. Wewe si deputy president vile inafaa, sababu mnagonganishwa na Ruto hivi, na yani kila mtu Ruto anataka aonekane uko pale mbele. Lakini kumbuka, kama si katiba, Ruto angekuwa amekufukuza kitambo, Gachagua. Hapo hakuna kuvichana, Gachagua ungekuwa ije. Saa hii tungekuwa tunaongea mambo ingine. Kwa hivyo ujiadhari, na hata jia zako vile unajipendekeza pale, ujue unaenda wapi. Ile naweza kupea ile story ya giant ambaye msichana alienda kwa nyumba akauliza giant, kwani uko na sikio kubwa aji? Akamwambia sikio ya kusikia. Kwani uko na mdomo kubwa aji? Mdomo ya kukula. Sijui kitu kama hiyo. Wewe Gachagua, mahali unajipeleka, ujue si pazuri sana, ujichunge kabisa. Otherwise, siasa zako unakuwa tu ni mtu wa kutaja mambo ya Mlima Kenya, Mlima Kenya. Kwani Mlima Kenya na tuna expect kiongozi aongee mambo ya inji yote? Kwa hivyo Gachagua, unajidanganya sana. Unajidanganya. Katiba tu ndio imekuweka pale, Ruto amemalizana na wewe. Tafuta namna, sababu UDA si chama, na 2027 haitakuwa mstari wa mbele kutengeneza serikali. Wakienda na UDA, asubuhi hakutakuwa na serikali ya UDA. Kwa hivyo Gachagua, tafuta namna nyingine. Na nishukuru mzee anaitwa Wangoko huko Nyeri. Kuna mzee anaitwa Wangoko huko Nyeri pande ya Kiganjo huko. Mzee Wangoko, nakushukuru sana kwa ile matamuzi ulisema watu wa Mlima Kenya wajipage. Wewe ni mzee anaona mbele. Ningeomba hii message ikufikie, sababu
ukisema na ukisema watu watakusikia sababu wanakujua. Uliwaambia wajue ni nini kiko mbele, na watafakari wajue ni nini wanafanya. So ningekuomba hivi Mr. Wagoko, ukiwa huko Nyeri, jaribu sana hawa watu mnapelekana nao, wale mnakula nao, wale ambao unajua watakuunga mkono, mkae pamoja, mkule pamoja, muongee mambo yenu, sababu hiji ya Kenya ni kubwa, na hao watu unaongelelea kukuhusu ni watu wanakuhusu kabisa, na ndio watu wa nyumbani. Kwa hivyo Wagoko, shukurani sana ukiwa huko Kigajo, na ujaribu sana angalau mkikula mahali mnaenda kukula, mjaribu ku pinpoint ama kusema huyu ndiye anafaa, sababu mko na uwezo. Kwa hivyo Wagoko, shukurani sana, na hiyo mambo unafanya Mungu atakubariki. Mimi nikiwa hapa Nakuru, mimi nasikianga tu jina Wagoko, hata sijaikuona, lakini najua huko na kuna kitu unafanya. Hiyo kitu unafanya, endelea kufanya, na naomba Mungu siku moja tutaonana, tuongee lugha moja. Kwa hivyo Wagoko, shukrani, Mungu akubariki. Jambo lingine ni kwamba walimu wako kwa migomo, na tunaona Raila Ruto amerudi kwa gari juu. Sasa tunashindwa hii kurudi kwa gari ndio ya manufaa ama ni walimu wale wako kwa street na watoto wako nyumbani hawasomi? Ruto, usikue mtu ambaye ni mtu ambaye hana nia. Ukupewa hiyo kiti ukule raha nayo, hiyo si kiti ya kukula raha. Kiti presidency in Kenya is not a playing ground, si mahali kwa kuchezea. Hapo ni kucheza na maisha ya Wakenya. Watu wengi wanaweza umia ukifikiria ni mchezo. Tunaumia. Wakenya wanaumia, wewe unapanda gari juu. Eli hata ungeenda ungepanda kwa magari, uongee ukiwa kwa ofisi, tujue uko kwa ofisi. Lakini sasa hiyo gharama yote unatumia ukiwa kwa magari juu. Si ni pesa inaweza lipia watoto shule ama walimu ilipo walimu? Ni kweli. Si ni pesa inaweza gharamia watu kwa mahospitali? Kweli. So Ruto, kitu moja unafanya na ujui, unakosea Wakenya. Sijui ni nini unakosa, na wewe ni doctor. Wewe ni doctor, unakosa nini? Ni wisdom ama ni nini? Usijidanganye ati kushika hii community itasaidia. Mahali tumefika 70% ni Gen Z. Gen Z wamekataa mambo yako kabisa. Gen Z hawataangalia nyuma. Wacha nikusaidie. Ulisaidiwa sana na Raila. Sasa hii ungekuwa seli, ungekuwa umefungwa. Siku viti Raila amekuja kukuokoa, na ndivyo unajidanganya. Lakini haijafika mwisho. Raila haijafika mwisho, sababu yeye anajulikana ni mtu ambaye ni wa handshake kwa kila serikali. Kwa hivyo watu wanajua ni obvious kushikana na kusalimiana. Lakini nakwambia hivi Ruto, wewe ninakwambia, na nitarudia tena na tena, wewe unavaa kuwa kamete ama ICC. Ruto, nitarudia tena, Ruto unavaa kuwa kamete ama ICC. Sababu ni huwezi chukua wa Kenya kama ni playing ground na yale mambo umefanya. Juzi uliulizwa swali na president wa bunge ya wananchi huko Kisumu, Obungo Owich alikuuliza, wewe wale watoto walikufa unawagharamia ama utafanya nini? Makosa. Ati ukasema ati ujui ama walikufa ama wako wapi? Shwari. President of Kenya, a learned person, respected person. Umechanganyikiwa sana. Otherwise
unatubeba ujinga. Uwezi jua kuna watu walikufa ama ukusikia mambo ya Kwale. Watu wa Kwale walichinjwa wakawekwa kwa mangonia. Wacha nikwambie sasa, kuna watu walichinjwa Kwale wakawekwa kwa ngonia na ni wasichana na waliuliwa si aidi yako ikatafuta mtu ikaweka pale wakasingizia, na huyo mtu wakarudi wakamtorosha. Hayuko Kenya saa hii, Mr. Ruto. Wacha nikuelezee. Na kwa saa hii kuna Gen Z 60 hawajapatikana, Mr. President. Kwa hivyo fanya vizuri hivi, hiyo kiti kama ungeachilia tu kidogo, tutajua vile tutafanya nayo. Sisi wa Kenya hatuwezi kurana, sisi hatuwezi kurana, wa Kenya hawawezi kurana kwa sababu ya hiyo kiti, hawawezi umizana hawawezi umizana hata kidogo. Sisi ni watu ambao tunajielewa. Huyu ni Mkizi, huyu ni Mruya, huyo ni Mjaruo. Mimi ni mtu wa Mount Kenya. Sasa ni nini ingine tunataka sisi wa Kenya? Nyinyi ndio mnatuletea ujinga ambao nyinyi ni matumbo zenu mnasibisha. Mnavulisha matumbo zenu na ile ambayo kitudogo tuko naye. Kwa hivyo Mr. Ruto, ukikataliwa na kamati, ICC haitakutakata. Hiyo nakuhakikishia. Siku vichi watu hawawezi kuva Kenya hivyo. Hatuwezi tupa watu tena, na imefika mwisho. Tutahakikisha hawa watu wa Nyanza vile ulienda huko wametuambia, walikuwa tu wanataka uende ufungue hizo fake project. Umefungua fake project na Murara anarudi huko Nyanza saa hii. Murara yule kijana hako huko, ule Mkizi anarudi huko kuonyesha wa Kenya sile fake project umeweka huko Nyanza. Usifikirie umeponyoka. Bado tuko nyuma yako, we are trailing you, tunakufuata kabisa. Sababu tunajua vile umetufanyia, lazima ulipe. Ukora lazima tulipe. Tunajua wewe umetumia ujanja katika nchi ya Kenya. Wale watu ambao wanakupigia magoti saa hii ni wale ambao wamefanya makosa, ndio unatolea kesi, ndio unaweka nje, unawatolea kesi, alafu unawapea kazi ndio wakusikie. Na DPP tukwambie hivyo, mahali Ruto watapitia DPP, mahali DPP Ruto watapitia, hata wewe DPP utapitia hapo. Wewe ni mkora na unatumiwa na Ruto, unatumiwa na Ruto kuchanganya wa Kenya na kuleta ukora katika serikali. Hatukupata uhuru alafu watu wengine wapatiwe nafasi waitumie vile wanataka. Kwa hivyo Ruto, wewe umejichanganya na wewe ndio umemjimaliza, sababu ulindanganya kanisa, ukaenda na Biblia, ukapea mambisho magari na wengine ukawapea pesa. Saa hii angalia Kenya iko namna gani, watu wote wameparara, hawana kitu. Kwa hivyo leo hakuna siku mtu binadamu atapigana na Mungu. Hiyo ndio makosa kubwa ulifanya. Wacha nikuvichulie, wewe ulikosea Mungu, sisi ulikosea. Safari yako ilianzia hapo. Nao makanisa yenu iko chini tu inakuja. Wewe unapeleka gari ambayo ulipewa pesa na Ruto. Wewe pasta ulipewa pesa ukatumia ndio uuze kanisa, uuze nchi ya Kenya. Mungu anakuona, anakuja kulibishia wa Kenya. Kwa hivyo hamuna bahati, hakuna kitu Ruto wa saa hii anaweza fanya isikike katika nchi ya Kenya. Nilikwambia hata mtoto mwenye atazaliwa atakuchukia, mtoto mwenye anatembea atakuchukia, hata sisi watu wazima. Kwa hivyo hauna bahati, utajaribu kila kitu utashindwa, sababu ulikosea Mungu kwanza. Kwa hivyo wa Kenya, niwaambie hivi, Kenya itaendelea, lakini si kwa hii serikali. Sasa nitoe promise kwa KDF, niko na mambo yenu, tunawapenda sana KDF.
kuna mambo ambayo iko kwenu na hamtaki kusema na mnafanya kisiri. KDF kuna stamp mumeweka mahali, kuna agreement mahali mumeweka. Hiyo agreement ni kivo. KDF kwanza Air Force. KDF Air Force. Kuna sign mumeweka mahali sijui ni ya nini. Hiyo sign mnaweka saa hii. Hiyo sign mumeweka, Mungu anasema ni kivo. Na kuna makaratasi ambayo Mungu anaonyesha ya virus cards zenye mmeshika. Hizo virus cards mjue venye mtafanya nazo, lakini ni kivo mnaandaa katika hiji ya Kenya. So KDF mjue Mungu anawaangalia na ametoa information kuwahusu. Kuna kitu ambayo mmesign ambayo haieleweki ni nini na ni kivo. So KDF, hiyo ni message yenu. Sijui mtafanya nini, mjue, mjichunguze, mkae chini, mjijue ni nini kinaendelea katika KDF. Kwa hivyo mimi nimemaliza yangu. Thank you so much.